Nasikia Dennis naye amerudi. Ukienda msalimie na umwambie samahani kwa kilichotokea. Na jambo muhimu sana niliandaa kwa ajili yako. Wewe ni nani? Na kwa nini kila siku unanipigia kwa namba tofauti? Kati ya simu. Na ubadili hiyo namba. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Iko siku utampata mwingine na atakufanya wewe umsahau kabisa Malika. Na siamini kama itatokea kweli siku nikapenda tena. Ukiwa na mimi naomba uwe kama mtu na mke wake. Ila siwezi kukungopea kuwa nakupenda. Hivi ulishawahi kukaa na kujiuliza ni kwa nini yule binti aliamua kufanya maamuzi na kuolewa na mwanaume mwingine? Ila nashukuru sana kwa msaada uliofanya kwa ajili ya mdogo wangu. Monica ameolewa kwa sababu ya tamaa ya fedha. Mimi sikumsaidia mdogo wako ili nikuoe. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifikiria kwa akili yako mwenyewe. Tamthilia ya Yalaiti inarushwa kwenye app ya BJB Film kila Jumamosi.